Hai. Hai. Mambo? Poa. Ish, mbona umeiva hivyo? Nakwanga hivyo. He, wewe ni wanani? Mama. Haujalisha haka kajamaa, kwa nirukia. You have to feed this guy, otherwise kata niyua. Sika yona kwenye kako. Okay, saka kai kwa mabega. Unafanya nini? Mpaku jankula leo? Na hii kuku ya leo inakaa motura. Nivu ndo utangea? Yeah, inakaa ni kama imeungua. So what's your plan unafanya? Naandika shopping list. Nataka ku surprise my day star. Budget ya 15k? Peke yake. Unataka nani atoe hiyo pesa? The emperor, the conqueror, the emperor is here. Oh, I'm not helping you. Jabu, jabu. Mchezo sana. Sitani satle? No, I'm not. Hiyo pesa ya makuku ndo utasave ununue hiyo shopping list. Jani kuchanue. Mm-hmm. Endo tumia Flexpay. Unafinya tu *384*30#. Ati star? *384*30#. Mm-hmm. You know, tuna select option tu uanze kusave pole pole. Talipia na Flexpay. And then ukimaliza kuset your budget yako lisiri 15k. Mm-hmm. Ukimaliza kuilipa, mm-hmm, ututumua code, and then uweza tumia madhe yo code in your shop, either na iva summer cookment. Hey! Are we together? Utanilipia kwanza. Oh! I'm not helping you on this. Weshe. So, sao? Jabu, jabu. This is... This is your own struggle. Kipata pesa unaika kwa tail number 700164. Tafusaidia kusave 164, sao?